Asalamu alaikum, ujambo na karibu. Maafisa wa polisi wanaomchunga Rais Mustafa Kenyatta pamoja na familia yake nzima wameweza kuondolewa, huku majibizano makali baina ya Kenyatta pamoja naye Rais William Samoei Ruto yakichukua mkondo mwingine. Akihakikisha hilo, inspekta wa polisi Bwana Jafet Kohome ameweza kudokeza kuwa ni ukweli maafisa wanaompa ulinzi Bwana Kenyatta pamoja na familia yake wameweza kupunguzwa kote nchini. Pia imeweza kubainika kuwa hatua hiyo ya polisi kuondolewa kutoka kwa waliokuwa viongozi wakuu katika utawala uliopita wa Bwana Kenyatta iliweza kuangukia aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Bwana Fred Matiang'i pamoja na aliyekuwa katibu wa wizara ya usalama wa ndani Karanja Kibicho, ambapo maafisa waliokuwa wanawachunga waliweza kupunguzwa kutoka 18 hadi maafisa wawili. Mchakato huo wa maafisa wa polisi kuondolewa unakuja kipindi muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wanaendeleza maandamano yao kote nchini kuilaumu serikali ya Bwana Rais William Samoei Ruto uongozi mbaya, pia wizi wa kura katika uchaguzi uliopita. Upande mwingine, mjadala wa kutoza familia za Bwana Kenyatta pamoja na Moi ushuru hapa nchini unazidi kushika kazi, kipindi viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza wamehapa kuwa huenda wakamzuia Rais Mustafa Uhuru Kenyatta kutopokea kiinua mgongo chake pamoja na ulinzi kutoka kwa maafisa wa polisi hapa nchini baada ya kuhudumu kama rais wa awamu ya nne hapa nchini, endapo ataendelea kumshambulia Rais William Samoei Ruto pamoja na kuandaa mikutano ya maandamano na kuweza kushinikiza kwamba Ruto ama uongozi wa Rais William Samoei Ruto ni mbovu. Zidi kupiga subscription na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Ezra Osimo, Sauti ya Taifa.